emisa eyokuwa Reverend Father John Sekweyami Sacrament ya Ordini yetanisi na kusimba nyiri wakati musanyomu. Sakramente ni mwedo kwa kilizia nulzali. Sangi wa msasiri masaka nga yune jude. Neboga. Seku ya meye kafunye sakramente ni msasiri masaka mchibina. Chaba sasaduti ya wabinsa ni. Sumbaka kwa sisi diko mukulugu ni njia miromo miromo kabanda diyo kwenye dabo yulicha ngati nuksimira na chifu diko makaa kwenye sisi diko banga tegesi kama kumsimjo kwe dini. Kwategeza ni nsanyi zino hama tapatuka kukulali wanadini nubususuduti ya wali ya kungalom. Nao abazada makizo ukulida yoku nyueza okukiriza. Yenja midi urama sabaka meleso mchitu njitu nembele yoku sinzi misambwa. Eze mkutojira ngabe guwali ngeda. Ngedi ntena jawano. Ndeyo zima makamati na matuku. Kwa kutali kama sasa nizote atena abaji ni matati. Kuloti mawali frala zime wali ya. Basi kumula ya hika lubale wa kwe msambo wa kwe kwe hito kene na naku msambo wa kwe razi kukuma huu Mbua wakulisi tuwe chokupila ni wanadini ya batu mbajitadigula kubanti kerezi ya zibibu wa mkube ilio msambo wa kwa uzanti chaluluma kubana batu zibanyi wacha ina masabu gawe Fukino naluzali chali chabasamize okuveda mumiake jema bega Jacinta Bwanika, ya kusaki degree nukulabu kede TV1.